Asanteni sana speaker kwa kunipea time. Wewe ulikuwa unaongea, I was quiet. Kwa majina ni Wajahkoya Junior, chama yetu ya Roots Party ya kuvuta bangi ukifikiria mbele. Number one, nataka kuongea kuhusu, si mimi nasema jina ya hey. Mambo na cherera 4 bipartisan talks. I only want to talk about two matters. Kama bipartisan talks inaitasaidia wewe kama Mkenya, kitu ya kwanza, bipartisan talks inaitasaidia tu kama server zitafunguliwa. Na wacha ni washue siku ya leo, server inaenda kufunguliwa before December. Wakenya wananiuliza, Wajahkoya Junior, ikifunguliwa what will be next? Namba wanataka ni kuelimisha kwanza, ndio siku nyingine usikuje kuuliza maswali zingine kama hizo. Server ikifunguliwa, inafunguliwa kuanzia 1992, wakati Raila Odinga alisimama ya kwanza. Tukipata alikuwa ameibiwa that day. Raila Odinga anaenda kukuwa president for 10 years. Tunakuja tena. Alisimama tena when? Tunafungua tena, Raila Odinga anaenda kusimama tena, tunampea tena yeye kiti kingine. Tukikuja 2007 kama libiwa na Kibaki, marehemu Kibaki, tunampea tena 10. Upende usipende, kama utaki go home. Tunakuja 2013 kama Raila Odinga alibiwa, tunapata libiwa 10 zingine. Tunakuja 2017 Raila Odinga alibiwa 10 zingine. Tunakuja 2022 Raila Odinga alibiwa, yes, tunampea tena 10 zingi. So kama uko na mtu mwenye vibe for president, mwambie ng'anie kiti kingine. Nimeongea na my pilot Wajahkoya juu, Wajahkoya nimemwambia atulie. Raila Odinga anaenda kukua hapo. Mambo na cherera 4. Wacha tuseme ukweli. Mambo na cherera 4 saa hizi atungoji mambo na cherera 4. Cherera 4 wangetusaidia ile wakati tulikuwa tunateseka. Wakati walikuwa wanajificha eti wamefichwa. Wangetoka waseme wazi kwamba hii kitu iliibiwa. Na end for now. Chera 4 walitoka wasijui wako wapi. Wanasema sijui wanangoja, wasijui wanahofia maisha yao. Wakuje Kenya, we are there tuko hapo. Tunaweza weka mali kama Grispa na tunalinda hapo na mawe. Tungoje kama serious eh? Tungoje kama serikali gani inaenda kutoa watu hapo. Kwa hivyo mambo na Chera 4 wakuje. Tuone vile inakuwa. Mambo ya mwisho. Sasa hizi tumeona 1 minute, Mr. Speaker. Tumeona mapolisi wameenda Haiti. Mr. Speaker, just a minute. Tungependa kuambia baba Raila Odinga, wakienda hivi, hiyo tu siku sinisumbue. Wakienda tu hivyo, hiyo siku wameenda tu hivi huko Haiti, tuende State House. Hakuna wao tunangojea. Wakienda hivi baba, tuende tuchukue hiyo kitu. Asante sana. Next